2026. Majadiliano yanaendelea. Asante. Majadiliano yanaendelea. Mheshimiwa Kakunda, Mheshimiwa Nema, Mheshimiwa Gambo. Mheshimiwa Kakunda yupo. Mheshimiwa Nema, jiandae. Mheshimiwa Gambo, jiandae. Mheshimiwa Suma. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa fursa ya kuchangia katika bajeti kuu ya serikali. Napenda nianze kwa kuipongeza sana serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanya kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unaendelea kukua na hali kadhalika sisi kama Watanzania tunaendelea kupata maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nijielekeze mchango wangu moja kwa moja. Nitaanza na eneo la kwanza la kutanua wigo wa walipa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapoongelea wigo wa kutanua wigo wa walipa kodi, hapa tunaongelea maeneo mawili. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kuongeza idadi ya walipa kodi. Na hapa napenda kuikumbusha serikali kwamba katika kila shilingi 10 ambayo inazunguka kwenye uchumi wa Tanzania, shilingi 6 ipo kwenye sekta isiyo rasmi. Hivyo ni muhimu sana serikali iweke jitihada thabiti kuhakikisha tunarasimisha biashara ambazo zipo kwenye sekta isiyo rasmi. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa naomba niombe sana serikali, pamoja na kwamba iliweka miezi 6 ya likizo ya kulipa kodi kwa biashara ambazo zinaanzishwa, biashara ndogo, niombe sana serikali ione namna ya kubadilisha sheria ili biashara zinazoanzishwa na vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wapate likizo ya kulipa kodi kwa angalau miaka 3, kwa sababu wawekezaji kutoka nje wanapata likizo ya kulipa kodi mpaka miaka 5. Kwa kufanya hivyo, tutaweza kutanua wigo wa walipa kodi kwa kuingiza kundi kubwa la walipa kodi ambao hivi sasa hawamo. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujielekeza kwenye aina ya pili ya kutanua wigo wa walipa kodi. Aina ya pili ni kutambulisha aina mpya za kodi ambazo zilikuwa hazitozwi hapo awali. Narejea mfano mwaka 2021, mimi nilipendekeza hapa bungeni kwamba serikali ianze kutoza kodi ya huduma za kidijitali, yani digital service tax. Na baada ya serikali kufanya uamuzi huo, tokea Februari mwaka 2022 mpaka Machi mwaka 2025, serikali imeweza kukusanya kodi takriban bilioni 48, kodi ambayo serikali ilikuwa haipati hapo awali. Na ni kwa msingi huo serikali, mwanahisa atapokea dividend, anapaswa kisheria alipe withholding tax ya 10%. Kinachofanyika hivi sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwamba baadhi ya kampuni badala ya kupeleka ile 700,000 nzima kwa wanahisa, inachofanya ni labda inapeleka 300,000 tu, alafu kampuni inasema kwamba 400,000 inabaki kwenye kampuni kwa ajili ya reinvestment, kitu ambacho kinaruhusiwa kisheria. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hii nayo ni mwanya wa kukwepa kodi, kwa sababu ile 400,000 ambayo inakuwa imebaki kwenye kampuni kama retained earnings hairejeshwi katika kampuni katika minajili ya reinvestment. Badala yake yapo makampuni ambayo wanairejesha fedha ile kwa wanahisa, kwa maana ya shareholders, lakini kwa njia mbadala kama vile kununua magari ya kifahari, kulipia ada za watoto shule, kuwapa posho za safari. Na kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kutumia mwanya katika sheria kukwepa kodi, kwa sababu lazima ukweli usemwe. Pale ambapo unaamua kubakiza kiasi cha faida ili uendelee kukuza biashara na kukuza mtaji, zipo gharama ambazo zinapaswa zikubalike kama reinvestment na zipo gharama ambazo haziwezi kukubalika kama reinvestment. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naamini ni katika minajili hiyo ndio maana serikali imeamua kupendekeza kwamba pale ambapo kampuni itakaa na hii retained earnings kwa zaidi ya miezi 6 na haijafanya hiyo reinvestment, basi itatozwa kodi hiyo ya 10% ya withholding tax. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba niishauri serikali kwamba badala ya kufanya hivyo, serikali kwanza iongeze muda iwe ni takriban mwaka 1, lakini serikali iainishe ni aina gani ya gharama ambazo zinakubalika kama reinvestments. Hiyo itasaidia kuondoa hii mianya mingine na kiwango hicho ama aina hizo za gharama zinazokubalika ziwe ni kwa kibali cha kamishna wa TRA. Hiyo itasaidia kuhakikisha kwamba kampuni ambazo zinabakiza kiwango kile cha faida kama retained earnings
zitatumia fedha hizo kwa ajili ya reinvestment kwa maeneo yanayokubalika na sio maeneo ambayo yanatumika kama mwanya wa kukwepa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo langu la pili, naipongeza sana serikali kwa jitihada kubwa ya kuandaa budget ambayo imezingatia namna ambavyo serikali itaweza kuhimili mabadiliko ya fedha kutokana na wahisani wetu kutoka nje ya nchi kupunguza misaada. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni ukweli usiopingika kwamba pia kutokana na taswira na mabadiliko ya fedha za wahisani kutoka nje ya nchi kuja hapa Tanzania pamoja na mataifa mengine, ni lazima serikali ifunge mkanda ipunguze gharama ambazo zisizo za lazima katika bajeti yake, kwa maana non-essential costs. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuishauri serikali ione namna ya kufanya tathmini ya gharama zake zote ili iweze kuondoa gharama ambazo sio za lazima. Nitatoa kwa mfano mathalan, tukiacha viongozi wetu wakuu wa nchi, hata jambo hili Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson alishawahi kulisemea bungeni, utakuta magari ya serikali yanaweza yakakaa yananguruma hata masaa 4 hata masaa 5. Gharama hiyo ya mafuta serikali inaingia gharama ya mafuta pasipo ulazima. Kwa hiyo niombe sana serikali ikafanya tathmini ya gharama zake za uendeshaji na iweze kuondoa non-essential costs. Hizi non-essential costs ili fedha hiyo iweze kwenda kuelekezwa kufidia katika maeneo ambayo yana uhitaji mkubwa kutokana na mabadiliko ya fedha za misaada kutoka kwa wahisani wetu. Halikadhalika, serikali ikishafanya hiyo tathmini, itueleze Watanzania ni wapi ambapo inakwenda kupunguza hizo gharama za non-essential cost na hizo fedha zinaelekezwa kwenye kufidia katika eneo gani. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo langu la tatu, napenda kurejea kidogo hapa bunge lako tukufu. Katika wiki zilizopita tumepitisha bajeti za wizara kadhaa kwa mwaka wa fedha 2025-2026. Na Mheshimiwa Naibu Spika, narejea tu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii tumepitisha bilioni 76. Wizara ya Afya tumepitisha trilioni 1.6. Wizara ya Elimu tumepitisha trilioni 2.4. Mheshimiwa Naibu Spika, nimefanya rejea hii kwa sababu sekta ya NGOs tunachangia kwa kiwango kikubwa sana kutekeleza afua mbalimbali katika sekta tofauti ikiwemo sekta hizi, jambo ambalo linachangia kwa kiasi kikubwa kwenye maendeleo ya taifa letu. Nikifanya rejea mwaka 2024 tu, sekta ya NGOs imeweza kuingiza nchini takriban trilioni 2.61 ambazo zimeelekezwa kwenye afua mbalimbali katika sekta tofauti ikiwemo sekta hizi nimezitaja. Kama sekta ya NGOs kwa mwaka 2024 pekee imeweza kusaidia na kuingiza nchini trilioni 2.61. Hii ni zaidi ya bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, zaidi ya bajeti ya Wizara ya Afya, zaidi ya bajeti ya Wizara ya Elimu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya NGO bado inapata changamoto kubwa sana. Katika sheria ya kodi, ni kwa bahati mbaya sana kwamba TRA imeshindwa kutofautisha kati ya biashara na NGO. Hivi sasa TRA inatambua NGOs kama ni biashara, jambo ambalo linaleta changamoto kubwa na mkanganyiko mkubwa. Kwa hiyo niombe sana serikali, kwa kutambua kwamba tayari Tanzania imepata mtikisiko ambao serikali inajitahidi kuuhimili kufuatia mabadiliko ya fedha za wahisani, sekta ya NGO ni lazima sasa itambulike kwa utofauti. Sekta ya NGO sio biashara, NGOs haziingizi faida, NGOs zinatoa msaada. Kwa hiyo ni muhimu sasa sheria ya kodi ibadilishwe ili itofautishe kati ya NGOs na biashara. Hivi ni vitu viwili tofauti, na kuendelea kuvitambua kama ni kitu kimoja ni kuendelea kufifisha jitihada ambazo kwa wakati huu tuliopo sasa tunahitaji sana NGOs ziendelee kuweza kutafuta fedha kutoka kwa wahisani ili tuweze kuendelea kuchangia na kufidia yale mapengo ambayo tayari yameshaonekana. Na ni dhahiri kwamba sekta hii ya NGO ina mchango mkubwa sana wa kusaidia serikali kufidia gepu ambayo tayari ipo, kwa sababu nikirejea tena mwaka 2024 pekee sekta ya NGO imeweza kuingiza nchini takriban trilioni 2.61, ambayo hii ni zaidi ya bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ni zaidi ya bajeti ya Wizara ya Afya, ni zaidi ya bajeti ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sana serikali ifanye maboresho ya sheria ili TRA watambue NGOs sio biashara,
NGOs haziingizi faida, hazifanyi biashara, hivyo ziwe tofauti na biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo langu la tatu ni kwamba naendelea kuipongeza serikali kwa kazi kubwa ambazo inafanya, lakini ni muhimu sana tuone namna ambavyo tutaendelea kulea na kuweka mazingira wezeshi kwa sekta ya NGO ili iweze kushamiri na iweze kuchangia ipasavyo katika ukuaji wa uchumi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuhitimisha, naomba nirejee katika ilani ibara ya 34E, na kwa kusoma kwa haraka inasema kwamba Chama cha Mapinduzi inakwenda kuimarisha mfumo wa kitaasisi wa kusimamia tafiti na huduma za lishe nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, nafurahi sana kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya kuandaa ilani ya Chama cha Mapinduzi alikuwa ni Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo, lakini cha ajabu ni waziri huyu chini ya wizara hii ambaye amekwenda kufuta taasisi ya chakula na lishe TFNC. Sasa najiuliza, je, serikali ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi itatekeleza vipi ilani hii ya Chama cha Mapinduzi 2025 2030 ikiwa serikali imeamua kufuta taasisi ya chakula na lishe, ilhali Chama cha Mapinduzi kinaelekeza kwenye ilani hii ya uchaguzi 2025-30 kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kuimarisha mfumo wa kitaasisi wa kuimarisha tafiti na huduma za lishe nchini. Hivyo kwa unyenyekevu mkubwa sana nimuombe sana Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo afanye rejea uamuzi uliofanya, na uamuzi huo aufute na kuturejeshea taasisi ya chakula na lishe TFNC ili tuweze kutekeleza maelekezo yaliyowekwa kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi 2025-30. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kwa fursa na naunga mkono hoja. Asante. Kwenye hoja yako ya serikali kupunguza gharama katika uendeshaji wake, Chama cha Mapinduzi kimeshaelekeza serikali